Sana TV. Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي رتب على حج بيته الحرام كل خير جزيل وجعل قصده من أجل القربات الموصلة إلى ظله الظليل ويسر أسبابه وهون الوصول إليه والسبيل وسهله بلطفه وكرمه غاية التسهيل وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الجليل وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أكمل الخلق في كل خلق جميل اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم في كل عمل نبيل أما بعد نقزان وإسلام Hotuba yetu ya leo anwani yake ni al-mutakasilun, wanaofanya uvivu, wal-ghafilun, na wanaoghafilika, anil haji ma'a wujubihi alayhim, kuhusu hija pamoja na kuwajibika kwake juu yao, waadhimi fadhle pamoja na wao kupata fadhila kubwa lakini bado wako wavivu wa ibada hiyo na wanaoghafilika nayo. Kama khutba inavyotutaka yatuhimiza na kutuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yeye anahuisha mifupa hali ya kuwa imechakaa, na tuiogope siku ambayo tutahudhurishwa katika siku hiyo mbele yake Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa miongoni mwetu na kutoka kwetu hakuna lolote litakalofichikana, siku ambayo tuloyaficha katika vifua na nyoyo zetu atayadhihirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo watu wataelekezwa kwenda peponi na kupata ukarimu wa Allah. Allah atujalie miongoni mwa hao na wengine kuelekezwa kwenye moto unaowaka kwa ukali na kuadhibiwa. Allah tukinge kuwa miongoni mwa hao. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha hayo, aliposema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni mola wenu mlezi, wakhshaw yawma, na yogopeni siku, la yajizi walidun an waladi, mzazi hatamfaa mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto huwa jazin an walidi, hatoweza kumfaa mzazi wake shay'an chochote. Inna wa'ada Allahi haqq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, hivyo yasikudanganyeni maisha ya duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na sikudanganyeni kuhusu mola wenu mlezi Mwenyezi Mungu mwenye kudanganya, ashaitani lain. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kwamba miongoni mwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa, almubadara ila haji baitihi alharam, ni yule aliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kuhiji, akimbilie haraka kutekeleza ibada ya hija kwenye nyumba yake Mungu iliyotukufu, kwa ajili ya kutekeleza amri zake Mungu na kwa ajili ya kuadhimisha nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kuzitendea wema nafsi zetu na kupandisha daraja zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kutekeleza
yale ambayo Mola wetu amewajibisha juu yetu, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha juu yetu kuhiji na akafaradhisha hija hiyo katika kitabu chake kitukufu aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa Ta'ala amewajibisha kuhiji nyumba yake tukufu juu ya watu, yule mwenye kuweza njia ya kwenda huko, kwamba hija tuifanye kwa ajili ya Allah na sio kwa ajili ya kutaka kusifiwa ni binadamu wenzetu, au kwa ajili ya kutaka tukirudi kutoka hija basi kuongezeke sifa fulani kabla ya majina yetu tulopewa ni wazazi wetu wakati wa kuzaliwa. Iwe kabla ya jina lako utaitwa Alhaji, na pale hukuitwa basi utakasirika, na pengine kama ni mwaliko hiyo kadi hutaitikia kwa sababu tu alokualika kabla ya jina lako hakuandika Alhaji au Hajat. Imeswihi kwamba Mola wetu mlezi kupitia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitueleza namna hija ilivyofaradhishwa ni pale mara moja katika uhai wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposimama akiwahutubia watu akawaambia, ayuhan nas, enyi watu, qad faradallahu alaykumul hajja fahujju, kwa yakini Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu kuhiji, hivyo nendeni mukahiji. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba miongoni mwa dalili za ukarimu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma yake kubwa kwetu sisi waja wake na fadhila zake Mwenyezi Mungu kwetu na kutuneemesha Mwenyezi Mungu katika mlango wa kuhiji kwenye nyumba yake tukufu, yako haya mambo saba yafuatayo: kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia faradhi ya hija, kuhiji kwenye nyumba yake tukufu ya Al-Kaaba ni moja ya nguzo tano ambazo imejengwa juu yake dini yake ya Uislamu. Pale iliposihi kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, buniyal Islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa ita izaka, na kutoa zaka, wa hajjil baiti, na kuhiji nyumba tukufu ya Al-Kaaba, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Huo ni ukarimu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhili zake kwetu. Jambo la pili ni pale ambapo Mwenyezi Mungu hiyo faradhi ya hija hakufaradhisha juu yetu ila mara moja tu katika umri, na hilo wamelifanya rahmatan bikum, kwa ajili ya kukuhurumieni, wa takhfifan alaikum, na kukufanyieni wepesi. Ilipothibiti kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesimama akiwaambia masahaba zake hasa na kutuambia sote mimi na nyinyi kwa njia ya ujumla, aliposema, ya ayuhan nas, enyi watu, kutiba alaikumul hajju, imeandikwa juu yenu kuhiji, akasimama sahaba Al-Aqra ibn Habis, aliposimama akasema, ya Rasulullah, afi kulli amin, huko kufaradhi wa kuhiji ni katika kila mwaka lazima muislamu ahiji? Bwana Mtume akasema, lau kultuha, lau ningesema kila mwaka, la wajabat, ingelikuwa lazima muislamu kila mwaka ende akahiji. Walau wajabat,
Na kama ingelikuwa lazima mtu akahiji, lam taamalu, nyinyi musingeliweza kutekeleza hivyo. Walam tastatiu an taamalu biha, na musingeliweza pia vile vile kuitekeleza amali hiyo ya hija. Alhajju marra, hija ni mara moja. Faman zada fahuwa tatawwa, atakayezidisha zaidi ya mara moja kwenda kuhiji, basi huyo atakuwa amejitolea ibada ya ziada, akitaraji kujikurubisha kwa Mola wake mlezi. Jambo la tatu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifanya ibada ya hija kuwa ni miongoni mwa sababu za mtu kupata maghfira ya madhambi yake mengi ambayo mwanadamu huyafanya hapa duniani. Iliposihi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man hajja albayt, mwenye kuhiji, mwenye kutekeleza ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Alkaaba, falam yarfuth, na hakufanya vitendo viovu, wala myafsuku, wala kutamka maneno ya uovu, rajaa ka yaumi waladatu ummu, atarudi akiwa msafi hana dhambi kama siku alipokuja duniani akiwa msafi hana dhambi kutoka tumboni kwa mamake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya yote haya, nini kinakutia uvivu na uzito ndugu yangu Muislamu? Mapesa unayo, hutaki kwenda kuhiji, kwa nini? Lakini ukiulizwa unasema hali ngumu ya maisha, lakini gari unayotembelea ina thamani zaidi ya gharama za hija. Ukiulizwa unasema hali ni ngumu, umejenga nyumba ina thamani zaidi ya gharama za hija. Na pengine una nyumba ya pili, umeweka wapangaji Kariakoo pale, wanapanga kama sio Kariakoo kwingineko, wanakulipa ada kila mwisho wa mwezi, lakini unasema hali ngumu, utaki kuhiji. Hivi ni kweli wewe una hali ngumu, au ni wewe mwenyewe tu wajitia upofu, wajiona una hali ngumu na hali si hivyo? Na nini utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau utakufa ujahiji, hali ya kuwa Mungu amekuneemesha? Na Bwana Mtume Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi yasema, ayyuma abdin, mja yoyote, sahahtu lahu fi jisme, nimetia siha, nimetia afya katika mwili wake, si mgonjwa, wa wasatu lahu fi maishati, na nimemfanyia wasa katika maisha yake, thumma tamdhi alayhi khamsatu awamin, kisha yapidi yampitikia miaka mitano mfululizo, la yafidu ilaya, haji kwangu kwenye nyumba yangu kwa ajili ya kuhiji, la mahrumun, huyo ni mwenye kunyimwa kila aina ya kheri na rehma huyo. Kwamba miaka mitano tangu Mungu amekupa neema hiyo ya afya na mali, wewe huendi kuhiji, wenzako wenda wawaona na wengine wawashindikiza katika jamaa zako, basi wewe umenyimwa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakufa katika hali hiyo, basi ni mtihani huo. Ndugu zangu Waislamu, imethibiti kutoka kwa sahaba Shaqiqi ibn Salama, Allah amrahamu, asema, aradtu alhajja, mimi nilitaka kuhiji. Fasaaltu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nikamuuliza sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, anieleze kuhusu nia yangu ya kuhiji. Faqal, akasema, intakun niyatuka swadika, ikiwa nia yako ya kuhiji ni nia ya kweli, wa aslu nafakatika tayiba, na msingi wa gharama zako za hija ni msingi ulio safi, wasurifa anka shaitan, na akaepushwa nawe shaitani, hata tafruga min aqdi hajjik, mpaka ukamaliza wewe kuifunga ile hija yako kuitekeleza, basi utta min sayiatika ka yaumi waladatka ummuk, utarudi kutoka katika madhambi yako kama mweupe kama siku alipokuzaa mama yako. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, hija iliyo mabrur ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Hija mabrur ni hija ambayo ndani yake hakukufanya lolote linaloweza kuibatilisha hija hiyo. Miongoni mwa zile mahadhurati ihram
wala ambalo litaipunguzia thawabu ile hija, kama kufanya yaliyokatazwa katika madhambi ya kutamka au ya kufanya, hata yale madhambi ya kukusudia kwa moyo tu. Hiyo ndiyo inaitwa hija mabrur. Sasa Bwana Mtume asema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyo mabrur iliyotakata na hayo niliyoyasema, Bwana Mtume anasema haina malipo isipokuwa pepo. Lakini kama haitoshi, jambo la tano, hija ni sababu mojawapo miongoni mwa sababu za mtu kuachwa uhuru na moto. Mwenye kuhiji amekata bima na moto wa Allah tabaraka wa taala. Iliposihi Bwana Mtume asema ma min yawmin akthara min an yutika Allahu fihi abada min an-nar min yawmi arafa, hakuna siku yoyote ambayo Mwenyezi Mungu katika siku hiyo amekithirisha kumwacha mja na moto kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na kwa yakini yeye Mwenyezi Mungu usogea siku hiyo karibu na waja wake. Thumma yubahi bikumul malaika, kisha anajifakhiri kwa sababu ya waja hao waliopo Arafa siku hiyo mbele ya malaika wake. Fayakul, asema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ajua wanachokitaka waja wake, ma arada haula, hawa waja wangu kwa kutoka huko mbali walikotoka, wametumia mapesa yao, muda wao, wameacha shughuli zao na watu wao, hata wamekuja hapa, nini ambacho wanachokitaka watu hao? Bila shaka hakuna wanachokitaka ila ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija ni miongoni mwa jihadi nzuri. Imesihi kwamba Mama Aisha radhiallahu anha siku moja alimwambia Mtume, qultu linnabi, nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, ala nujahid mak, hivi hatuwezi kuruhusiwa tupigane jihadi pamoja nawe? Mtume akasema, laki ahsanu jihadi wa ajmalu, wewe unayo jihadi iliyo nzuri sana na iliyo bora sana, alhajju, ambayo ni hija. Fakal Mtume akasema jihadi hiyo ni hija, tena hija yenyewe hajju mabrur. Mama Aisha akasema, basi kuanzia sasa fala ad'u alhajja abada, kuanzia sasa siwezi kuacha hija kabisa. Wallahu tabaraka wa ta'ala khulqul qa'ilin bi qawlihi yatadil muhtadun fa idha qura alquran fastanu lahu wasitu la'allakum turhamun wa qala 'azam min qayn 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa adhin fin nasi bil hajj atuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin 'amiq ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وأمركم إياي بما أمركم الله به من طاعته فأطيعوه وأنهاكم إياي عما نهاكم الله عنه معصيته فلا تعصوه وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim li huquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jambo la saba na la mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kufatanisha hija na umra min asbabi saati rizqi, ni miongoni mwa sababu za kupanuliwa riziki mja, wa dhahabi alfaqri, na kuondoka ufukara, wa mahwi dhunub, na kufutiwa dhambi mja. Hili limethibiti kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
aliposema tabi'u baina alhajj wal umra, fatanisheni baina ya hija na umra, fa innahuma, kwani ibada mbili hizo hija na umra, yanfiyani alfaqra wadhunub, zafuta ufukara na madhambi, kama yanfi alkiru habath alhadid, kama vile msasa unavyoondoa uchafu wa chuma. Kupitia hadithi hii ndio maana mufti wetu Allah amuhifadhi na kila shari na ampe nguvu ya kutuongoza, amechagua hii ndio iwe hija yetu ya tamattu'i, ambayo inakusanya hija pamoja na umra, ili Muislamu akirudi awe ameyapata hayo, kwamba riziki yake iweze kupanuliwa na ufukara kwake ufutwe, bali na madhambi vile vile. Ewe ndugu yangu Muislamu, baada ya yote haya, baada ya fadhila zote hizo nilizozitaja na kukirimiwa kote huko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal baada ya malipo yote hayo, nini kinakutia uzito? Nini kinachokutia uzito? Haya ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumtakie rehema na amani, aliposema: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. اللهم الله من استحق من بعد خلافة بتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن من استحيت منه ملائكة الرحمن الذي استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البرة الذين هم تمام العشرة، وعن من بايع نبيك تحت الشجرة، وعن زهراء البطول فاطمة بنت الرسول، وعن سبطين الكريمين الإمامين أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن كافة زوجات وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.